aliyekuwa msemaji wa klabu ya timu ya Yanga Haji Sande Manara kupitia jukwaa lake la mtandao wa kijamii Instagram. Haji Manara amechapisha video clip pamoja na picha ambayo yupo na Harmonize Konde Boy Jeshi, na katika caption yake chini akambatanisha na maneno haya ambayo yanasomeka kama ifuatavyo: nimesikia wimbo wako dogo ni balaa kubwa, ila shida yako ni ile ile chinga, umerogezewa nyama nyingi ase. Akaweka emoji za kucheka na chini akaandika ukitoka kwa, akaweka kiemoji cha box na kusema kwamba unahamia kwa tembo. Akaweka emoji tena za kucheka chini na kumalizia kwa kuweka handle Harmonize TZ na kuandika bombo kla, na kuweka emoji za moto pamoja na emoji za pin, yani kumaanisha kwamba ni noma sana. Na hii inatokana kwa sababu Harmonize ametease kionjo cha ngoma yake mpya, na Haji Sande Manara yawezekana akawa amepata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo huu na amegundua kuwa wimbo ni wimbo mkali sana. Lakini katika posti hii Manara pia ameweka utani kidogo kugusia namna gani ambavyo Harmonize amekuwa akipenda wanawake wenye mashape makubwa, na imekuwa ikihusishwa kuwa Harmonize kwa sasa yuko kwenye mahusiano na bibie Malaika. Na Haji Manara akuishia kuweka post hii pekee, ameweka pia na video clip ambayo ikimuonyesha bibie Malaika akiimba ngoma ya Harmonize You Better Go kupitia Instagram yake. Na hapa watu kibao wamekuja wamecomment, ikiwemo Harmonize mwenyewe akaja kaweka emoji za kucheka. Huyu anaitwa Amie Official akaja kaweka emoji za moto kwenye comment. Huyu mwingine akaja kaweka emoji za makopa kopa kupitia post hii ambayo imepostiwa na Haji Sande Manara. Kwa upande wako mtazamaji wa Vili TV, maoni yako ni yapi? Tuachie comment, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kupitia YouTube channel yetu. Mimi naitwa Kavindi.